Alisema maneno haya. Ujapo unapoishi katika ulimwengu huu, maisha yako unapomtegemea Kristo Yesu. Yesu anasema hivi katika Yohana 11 mstari wa 25. Mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye niaminia japo kufa atakuwa anaishi. Usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai. Nami nalikuwa nimekufa, natazama ni hai hata milele na milele. Huyo ni Kristo Yesu. Nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa hivi. Naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Mwalimu Stephen ameishi katika maisha ya ulimwengu huu. Amepata raha na shida nyingi katika maisha yake. Lakini wakati huu, Mwalimu Stephen amepumzika. Na matendo yake ambayo alikuwa anafanya mazuri mema, ambayo sisi tulikuwa tunashuhudia na kuyaona, yatafuatana na yeye hakika. Tuombe. Yesaya wefuye mulonjiwe likulunende shialo. Owavala tinyanga cha mse Stephen okuba mshialo. Yesaya kakucha misiye kumale mirimo cha Stephen kufusewa vudano vuno. Kurebo bukosia wubo mwamu kuba halala nefwe. Bose abetu kushukulika kumulimo kuna nyasaye obe nyasaye wabwe. Kukore kuli mulala makumalo mulimo kuna lira li itomi bwe. Kurebo mkristo Yesu mwamu efwe. Amen.
Sorry. Ndugu wapendwa, hatutaki msijue habari za wanaolala mauti. Msije mkahuzunika kama wengine wasio na matumaini katika maisha yao. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Kristo Yesu, Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa tuambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kurudi kwa Kristo Yesu, hata hatuta wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti kama mwalimu Stephen. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, na waliokufa katika Kristo Yesu watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai, tuliosalia, tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na vivyo hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno haya. Mungu awabariki sana. Mtakatifu wa mbinguni, tunaposhusha mwili wa mpenzi wetu mwalimu Stephen katika udongo, hebu ibada hii uiongoze katika jina la Yesu Kristo tunaomba. Amen. Papado.
Basi kwa sababu imempendeza Mwenyezi Mungu katika upendo wake wa hekima yake kumruhusu ndugu wetu mpendwa Mwalimu Stephen Oyombera alale katika mavumbi. Sisi kwa moyo wa huruma tuweka mwili wake katika mavumbi, vumbi kwa mavumbi, majivu kwa majivu, na udongo kwa udongo. Katika tumaini la hakika lisilo na shaka katika ufufuo wa uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu, ambaye wakati wa ufufuo wake wa kufufuka hata ubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake. Asaye wefwe mlonjwe likulunende shalo kureba okuba obehalala nende mefwe nokuba kokolo mulimo kuno. Asaye bahi fwe ne bala rumshira machembe ne bala rumshira timba kokulonga kalusheli lova. Nina baumi si atao mulimo kuno kufalshe mukosi abubwo kubali range kasi umrumshiwa Stephen. Kureba mu Kristo Yesu mwamwe. Amen. Thank you.
Thank you.